Na leo kuwa naita karamu ile ni tuhuwa mamudhame. Amu ile tuhuwa gathoga, mugathoga, gathoga. Tuhuwa ya tumi toku getha. Na kuleadu matumi toku hada. Na kuleadu matumi toku haa, nigetha mathode kwa mamenye. Magineti ya rare headu ni kieto. Ni pesa kweli ya ratu he. Hithi diyo na ninyo mura heana. Nye dresi lege ninyo mu heago. Dona ni the other way around Niger, Nogu, Mahaya, Nagaha, Dogaru Magneti, Nore, Mokumi, Oyaka, Mokuma, Mudu, Muka, Kuga, Kidarinaki. When you hear Magneti, you tonight anointing. Namungu, you pay and Mafuta. Mafuta, I pay and you know what to see to Nakuja Kueka to Mafuta, to Libetise, Mungu, America. Lakini ni Mungu anakuanga ameweka mafuta na niwe udhura na niwe gwikira na niwe tegwikira tare gukira ndo agega kuri uyu na ona ni demona prayer center magiti ya maguta no kona ni maimo na wa moria wega keheri uyu ni ukamera ni waimo akurai ni daimo dalikia fota na gutrikiru dahe ona katata sasa huyu amepewa sasa tunashukuru Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye wanaona mhubiri akiwa mdogo. Mgeniona nikiwa mdogo. Kuna watu walikuwa wananiambia Harrison, please, enda kwa biashara haujaitwa. Ni nijeri tu uguo gero uguo ni mundu. Na kajira mwaithe witu, tiga kuehenia we mwite. Vile biashara ukendie mafuku. Lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa. Awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri yako na si hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei. Ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini. Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Gibora ndio Kiengei ya tatu hoka ile vita ni ya maguta. Kona ya wari na mdogo ya muhaide. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii. Na fulani kalia siku mbili, wote mmoja wao angetigia mwe. Agirantie so ukaiwa vikoi. Akitura haizote. Ndio Mungu ni Mungu. Na yeye ndiye upeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea, lakini Mungu aliwapea. Atukuswe milele. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia Sahidi tunapeleka pastor wenu kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri. Tukiona atakuwa bishop mzuri, tukuje tumweke mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Timothy wa kwanza sura ya tatu inasema askofu awe hivi na hivi na hivi, asiwe anakunywa. Na nimeuliza marafiki, wameniambia hakunywangi ama anakunywanga. Haya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo, asiwe mtu wa kupiga watu. Na sijasikia ametandika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote yakipita, tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe, tumwagie mtu huyu mafuta. Awe askofu kamili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, amuombee, maana Biblia inasema bishop ni wakili. Kama hamuna bishop, sasa hamuna wakili wa JCM. Kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili. Biblia inasema a bishop is an advocate. Askofu ni wakili. Kwa hivyo tunataka wakili. Wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya, anakutetea mpaka unakuwa cleared. Hiyo ndio kazi ya wakili. Unaua mtu kabisa na hata paga ilionekana kwako. Wakili anasimama mbele ya jaji anasema my client did not kill anybody. Na kama aliua, tunataka utuambie ulimuona akiwa amevaa nguo gani. Na mwisho watu wote wanakubaliana. Lakini kwa mimi wanajua shaitani hii ndio iliua mtu. Lakini wakili amekiria. Hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mwe washirika wazuri. Msiharibu hii mafuta. Ikae safi hivyo iko saa.
wale wadada wako hapa, najua Kiengei ni mtu mrembo. Usifikirie kitu. Nitugua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha. Na hiyo mafuta yote itamwagia? Itamwagia. Kwa hivyo mtunze hii mafuta. Na usikubali kucheza karibu na yeye. Maana pamoja na mafuta ni mwanaume. Ama mafuta imemfanya mdada. Ya, ni mwanaume bado. Kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakumbuka ni mtumishi wa Mungu na tena ni mesta. Kwa hivyo unashuga mambo yake usimumwagie mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa, usipende kukwasika. Kwa sababu kama yeye ni wa kukwasa, please tukakukwasa kutoka asubuhi mpaka jioni. Abia jirani usiwe wa haraka kukwasika. Tugatida ho gidi kinyo gotha gido taishi ni kene kwa heguo. Wewe wewe kwa heguo tingana na guo. Sasa tukisha ingia mahali kuna Mungu, tunaelewa wanadamu ni wale wanadamu wa kawaida. Ni Mungu amewa ndio wakatulia. Ona ndio mahaba unaleta haa. Magekoa history. Noto maikiri yo hale, madhikiri yo mefara. Atu waliku. Ugekate ya uka. Muhonoku. Chikiri yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishiba shiba watu watasisi tutawasha kuhubiri. Owe shiba shiba bisho mwokoresha nga. O shiba shiba bisho mwokore mutumi yonge. Kana kake ya gire tene. Wega ni duga shibe. Tero shumuri gani te duga jiba jibe. Duga koresha nga uchoke u. Ude hede vina haa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba shiba Musa utakuta nini? Aliua mtu. Yaani so vizuri kukubali hii Musa nabii. Lakini ukianza kusema na alikuwa wapi bereni, utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake. Huyo mtu mtakubali ibada naye? Maziko na vile iko gumu, yeye alifanya peke yake. Alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili. Shiba shiba Bwana Yesu asifiwe. Shiba shiba mfalme Daudi. Utakuta nani? Bethisheba, mama ya jirani. Mwende dagu shiba adu muno duga kore mahidi mafudhu. Vuke shiba Daudi utakuta Bethisheba. Shiba shiba zaidi. Unakuta kuna mzee mwingine Mungu alimsaidia kupata mkewe. Anaitwa nani? Mnakumbuka ile mama alikuwa mzuri na bwana yake ni jiga kubwa mrefu. Anaitwa nani mama? Abigail. Mzee anaitwa nani? Nabali. Biblia inasema ndio David aoe Abigail. Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri, Mungu alimpiga gumi moja. Akakufa. Daudi akaambiwa mama iko free, chukua. So hapana shiba shiba sisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vile tumekuambia Yesu ni Bwana. Maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Wadada laini mzima.